Hello. Hello, good morning. When do you mean figure? Hello, good morning. Yes. How are you? Fine. Okay, my name is Elias. Elias, where are you from? I work na community health. Community ya nini? Health. Mambo ya afya. Mambo ya afya? Yeah. Yeah. Sa tunafuatilia hii mambo ya vaccination ya corona. Yeah. Kuna zile vaccines zimefika tayari. Uh-huh. Lakini ziko kidogo. So we have a local produced vaccine, huh? Wacha ongea Kiingereza wengine atijasoma niongeleshe Kiswahili. Okay, sawa. Tuko na vaccine nyingine ya hapa ya vijana wetu wa hapa Githurai. Ambayo pia tunataka kuifanyia utafiti. Leta hapo imeende. Hello. Nakupata boss. Tunataka kuifanyia utafiti. Nini? Corona. Ni vaccine ya corona ya hapa Kenya. Ndio tunatafuta watu ambao wanaweza kujitolea. Waweze kudungwa. Tuone venye inafanya kwa mwili wa binadamu. Lakini kama kawaida kwa sababu atakuwa amejitolea. Kutu corona ama wadunga mtu waone corona? Anadungwa ni ya kuzuia corona. Lakini hii dawa inafanya tu majaribio. Wacha nikwambie buda, kuna vitu vingine natakana unadili na watu wengine. Wewe unaweza tungaje mimi ati sababu ya kunitest corona, si wewe ujitunge? Ni kitu ambacho pia tunalipana watu, tunapeana pesa. Si kwamba tunaifanya bure, tunapeana pesa. Kwanza hivi? Wewe unalipa after kudunga ama unalipa kwanza? Tunalipa kwanza ndio tunakudunga. Sawa, chukua namba yangu, chukua namba yangu, acha nikupe namba. Namba ndio tunaongea. Ni sawa. Namba Chukua 07. 786. Okay. 25. Uko maeneo gani ndugu? Unaitwa nani, majina yako kamili? Niko na maeneo ya Kitale. Uko Kitale? Niko Kitale. Asante kwa kujitolea, na pengine malipo yako tuelewane kabisa ndio ni process. Sawa, tuelewana tukipatana Kitale huko watu Sasa sisi ndio tuko kwa barabara, tunatoa magari yetu, mengine yanaenda Kitale, Eldoret, Kisumu. Yatafika. Sasa hiyo ni line yangu ya ete ile nimekupatia hiyo 07. Nimeiona, nimeipata, nashukuru. Unapigie sawa. So malipo yako? Tulikuwa tumeagana kwamba kila mtu anapata 5,000. Na in case hii dawa labda isifanye kazi iweze kukuua, tupatie nani hizi pesa? Mimi. Kwa sababu hii dawa ni ya majaribio, inaweza kukuua. Pengine ukufe, nani anafaa kupata hizi pesa labda? Bibi yangu. Bibi yako Lakini unipigie phone namba nyingine. Anaitwa nani bibi yako, ni mwandike kabisa ndio in case if you die, I know we are sorting your wife. Agnes Naliaka. Agnes Naliaka. Eh. Kwa hivyo nitakupigia gari yetu kifika Kitale, upimwe. In case of nini, we are talking to Agnes, achukue hiyo pesa. Sawa sawa. Kwa hivyo usinihepe tafadhali, and don't switch off your phone. I don't switch, sawa. Asante sana ndugu Mimi naitwa Sugar Boy, nakupigia kutoka Radio Maisha. Kaba boss. Sema bari leo. Wewe, wacha kukimbilia pesa bana. Uita maangu, mjumbe. Wacha kukita. Kuna majaribu ingine inakujanga buda saa msikujanga. Hivyo, unajua nimepandisha pressure juu. Tuko mbele pamoja. Ya nawe. Kwa bigo.